Ulaji wa vyakula vya asili unatajwa kuwa na faida kubwa katika mwili wa binadamu kutokana na vyakula hivyo kubeba virutubishi vingi vilivyosheheni mahitaji muhimu kwa maendeleo ya afya ya mwili wa binadamu. Kipindi cha Afya ya Jamii leo kinaangazia tunda la shelisheli na faida za ulaji wa tunda hilo kwa mwili wa binadamu. Shelisheli ni tunda linalolimwa zaidi kwenye maeneo ya Pacific, au tunaweza sema ni maeneo yenye joto, na ustawi wake ni kama matunda mengine kama yalivyo mafenesi. Kwa hapa Tanzania, matunda ya shelisheli yanapatikana zaidi katika visiwa vya Zanzibar, maeneo ya mkoa wa Morogoro na maeneo ya mkoa wa Pwani. Ili kulifahamu zaidi tunda hili ambalo ni zaidi ya tunda lakini linatumika kama chakula, kama mtaalamu kutoka Taasisi ya Kuendeleza Kilimo cha Mazao ya Horticulture hapa nchini, TAHA, Bi Salome Steven, ambaye ataeleza hatua kwa hatua kuhusu tunda la shelisheli kwa kuvitazama virutubishi vinavyopatikana ndani ya tunda hilo na faida zake kwa mwili wa binadamu. Lakini pia mtazamaji utapata kufahamu mapishi mbalimbali yatokanalo na tunda la shelisheli. Tunda hili ni chakula cha asili cha baadhi ya watu wa maeneo sasa ya pwani, na tunda hili linalimwa sehemu ambazo zina joto. Tunda hili limesheheni virutubisho mbalimbali vikiwemo riboflavin ambao ni vitamini aina ya vitamini B, vitamini B3, kuna vitamini B1, vitamini B2 pamoja na madini mbalimbali ikiwemo madini chuma, madini chokaa, madini ya zinki, magnesium, madini ya potassium, ina vitamini C pia, ina kiwango kizuri cha protini, ina kiwango kidogo cha mafuta mabaya tunasema saturated fatty acid. Pia ina kiwango cha kemikali za asili yani antioxidant au phytochemicals ambazo kazi yake kubwa ni kufanya miili yetu isipate magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kama tulivyoona kwamba ni tunda lakini pia ni chakula cha asili ambacho kimesheheni virutubishi mbalimbali ambavyo ni muhimu kwenye mwili wa mwanadamu. Tunda hili lina uwezo wa kufanya kazi mbalimbali ikiwemo kuimarisha afya ya moyo na mishipa ya damu. Kutokana na virutubishi ambavyo vipo katika tunda hili la shelisheli, lina uwezo mkubwa wa kumwepusha mtumiaji na matatizo ya moyo kwa sababu ina kiwango kidogo cha mafuta mabaya. Pia ina nyuzi za kilishe ambazo zinasaidia kuondoa mafuta au kuondoa sumu zilizojiweka katika mishipa ya damu. Kwa hiyo mtumiaji ambaye atatumia hili shelisheli ataepukana na hayo matatizo. Pia hili tunda lina uwezo wa kutusaidia kupambana na magonjwa mbalimbali kwa sababu lina kemikali za asili ambazo kazi yake kubwa ni kuondoa zile chembe za sumu mwilini ambazo zinajikusanya, free radicals zinaitwa, zinazojikusanya kwenye mwili. Kwa hiyo zile antioxidant au kemikali za asili kazi yake ni kuondoa zile sumu na kufanya miili yetu iweze kupambana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kinga za mwili zinakuwa zinaongezeka. Pia tunda hili lina kiwango kikubwa cha nishati. Mtumiaji wa tunda hili anaweza kupata nishati ambayo ni salama itakayomsaidia kupata nguvu za kufanya shughuli zake za kila siku. Pia lina uwezo wa kusaidia mtu mwenye matatizo ya sukari. Lina uwezo wa kurekebisha kiwango cha sukari kwenye mwili wa mwanadamu kwa sababu virutubishi vilivyomo katika hili tunda vinahitajika sana na kongosho kwa ajili ya utengenezaji wa insulin ili kuweza kurekebisha kiwango cha sukari. Kitu kingine, tunda hili lina uwezo wa kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Zile nyuzi za kilishe ambazo zinapatikana kwenye hili tunda zinasaidia kufanya mmeng'enyo wa chakula kuwa rahisi, kuondoa sumu ambazo zimejikusanya kwenye utumbo mpana. Pia kwa wale wenye matatizo ya kiungulia, vidonda vya tumbo kujaa gesi, atakapokula hili tunda hayo matatizo yataondoka. Kitu kingine, tunda hili lina uwezo wa kuimarisha afya ya meno pamoja na mifupa. Kwa sababu ya kiwango cha calcium kilichopo katika tunda hili, mtumiaji anaepukana na matatizo ya meno na matatizo ya mifupa kwa kutumia hili tunda. Ile calcium inaenda kufanya zile shughuli kwenye mwili wa mwanadamu. Calcium ni madini chokaa. Pia hili tunda lina uwezo wa kusaidia mtu kupata kumbukumbu pamoja na usingizi mzuri. Na kuna watu wana matatizo ya kusahau kutokana na mambo mbalimbali ikiwemo umri, matatizo mengine ya msongo wa mawazo,
Kwa hiyo mtu atakapokuwa na tatizo hilo la kusahau au kukosa usingizi vizuri, akitumia hili tunda lina kiwango kikubwa cha madini ya zinki, ina kiwango kikubwa cha omega 3 na omega 6 fatty acid. Atakapotumia hili tunda, yale matatizo ya kusahau yanayotokana na msongo wa mawazo au yanayotokana na umri, matatizo ya kukosa usingizi, yote yanatoweka kwa kutumia hili tunda. Kwa hiyo mtu atakuwa na kumbukumbu nzuri, atakuwa analala vizuri. Pia tunda hili lina uwezo wa kurekebisha seli ambazo zimeharibika kwenye mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu umetengenezwa na seli. Zile seli za mwili zina tabia ya kufa na kuzaliwa upya. Kwa hiyo zile ambazo zimekufa, utakapokuwa unakula hili tunda, maanake kwamba zinakwenda kurekebishwa na kupunguza madhara ambayo yangetokea kutokana na seli kuharibika. Tunda hili lina kiwango kikubwa cha vitamini C ambayo inaweza kusaidia kufanya mtu kupona majeraha kwa haraka, pamoja na kuimarisha afya ya ngozi, pamoja na kuimarisha kinga za mwili. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya faida ambazo zinapatikana kwa utumiaji wa hili tunda la shelisheli. Hili ni tunda lakini pia linatumika kama chakula, na kama tulivyosema kwamba hili tunda linalimwa kwenye maeneo ambayo yenye joto, na mara nyingi matunda ambayo yanalimwa kwenye maeneo yenye joto huwa yanaharibika kiurahisi. Mtazamaji, kama ulivyomsikia mtaalamu akielezea kuwa shelisheli ni tunda, vilevile ni chakula chenye mapishi mbalimbali. Kuna njia pia unaweza kulihifadhi ili lisiharibike na kupoteza uhalisia wake. Kitu ambacho unaweza kukifanya kwa shelisheli, kwanza kabisa, kama unahitaji likae muda mrefu, kuna namna ya kulitunza. Unaweza ukalimenya likiwa bichi, ukalikausha, ukatumia unga wake kutengenezea vitu mbalimbali ikiwemo maandazi, chapati, mkate. Pia unaweza ukalitumia kulitengenezea vitu mbalimbali ikiwemo chipsi. Unaweza ukalioka, ukapata la kuoka, ukalichemsha, ukatumia kama kitafunwa kingine, au ukalichanganya na vyakula vingine, mfano ndizi mbichi, labda mihogo, magimbi, ukatengeneza kitu kama futali, pia linakaa vizuri. Pia unaweza ukalitengenezea kwenye labda supu, kama vile ambavyo wengine wanatumia matumizi ya viazi, vivyo hivyo na hili shelisheli linatumika kwa matumizi hiyo. Na shelisheli ambalo limeiva unaweza ukalitumia kutengenezea keki, kutengenezea juisi na baadhi ya vitu mbalimbali kama ambavyo nimevizungumza. Kwa hiyo leo tutaona baadhi ya matumizi mbalimbali au mapishi mbalimbali ya hili tunda au hiki chakula ambacho kinaitwa shelisheli. Tunda la shelisheli lina mapishi ya aina mbalimbali ambayo wakati wa upikaji yanahakikisha kuwa virutubishi vilivyomo ndani ya tunda hili havipotei. Hii ni pamoja na mapishi ya kuchemsha, kukaanga na kuoka kama inavyoonyeshwa na mtaalamu wa lishe msaidizi Bi Rosalia. Sasa hivi tunaenda kulikata, tunakata vipande 4. Tunda letu kwa ndani lina rangi hapa, liko hivi. Tukishamaliza kulikata katika vipande 4, tutaenda kumenya maganda yake. Tunamenya maganda kwa sababu kinachotumika ni hiki hapa kama unavyokiona hiki hapa. Pia tunatoa hizi mbegu kwa sababu pia akitumiki. Mwisho wa siku tunabaki na tunda letu kama hivi hapa. Na utaratibu huu huwa unafanyika kama vile tunavyokata maboga au tunavyomenya miogo. Kama tulivyoeleza, shelisheli na mapishi mbalimbali. Kwa sasa tunaenda kupika futari na miogo. Shelisheli tunachanganya na miogo.
Tutakatakata vipande vya saizi ya kati ili tuweze kuchanganya na mihogo yetu. Kwenye mapishi yetu ya shelisheli na mihogo tutatumia vitu kama hoho, karoti, tangawizi, nyanya, kitunguu maji chekundu na nazi. Tutaandaa hivi vitu matumizi yetu wakati mihogo yetu inaendelea kuchemka. Sasa hivi tutaweka mboga zetu kwenye mashelisheli yetu kwa sababu yanakaribia kuiva. Kama tunavyojua, mboga hazitakiwi kuiva sana ili kutunza virutubisho vilivyopo kwenye mboga hizi. Hapa nina karoti, nina tangawizi nimechanganya na kitunguu saumu, nina kitunguu maji chekundu na nina hoho ya kijani. Pia nina nyanya. Baada ya hapo tunafunika ili hizi mboga zetu ziiviane kidogo. Sasa hivi tunaenda kuweka nazi yetu. Kisha tutaweka chumvi. Tumeweka chumvi katika hatua yetu ya mwisho kwa sababu chumvi na madini ya joto au iodine ambayo ukiweka mwanzoni yanapotea. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke chumvi karibia na mwishoni ili kutunza yale madini joto. Na chumvi tunaweka chumvi kiasi kidogo. Kisha tutafunika chakula chetu kichemke kidogo kwa kuepua. Kwa sasa chakula chetu kipo tayari kwa kuepuliwa, na kama tulivyotangulia kusema mwanzoni, kina virutubisho vyote na pia tuliweka na mboga, kwa hiyo ni mlo kamili, uliokamilika. Naam mtazamaji, baada ya kuona mapishi ya futari ya shelisheli iliyochanganywa na muhogo, mapishi mengine ya tunda hili ni ya kukaanga, lakini msisitizo mkubwa unaelekezwa kwenye matumizi ya mafuta yasiyo na kiwango kikubwa cha lehemu, yaani cholesterol, kwa ajili ya kulinda afya na kutokuathiri virutubisho vilivyopo ndani ya tunda hili kutoka kwa wataalamu hawa. Mapishi mengine ya shelisheli ni kupikia chips, kama tunavyotumia viazi kupikia chips au tunavyokaanga mihogo. Pia tunashauriwa kutumia mafuta ya olive oil au mafuta ya nazi ili kutunza virutubisho wakati wa kukaanga. Pishi jingine unaweza ukatumia shelisheli kupikia crisps kama tulivyokatakata hapa. Salome Steven anafafanua kwamba chakula kilichopikwa kutokana na tunda la shelisheli kinatakiwa kuliwa katika hali gani. Ndugu mtazamaji, hizi ni bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa na hili tunda. Kama ambavyo tulizungumza awali, tukaona utayarishaji kupitia hili tunda tunaweza kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo shelisheli la kuchoma kama linavyoonekana hapa. Pia tuna kaukau au kripsi zinazotokana na shelisheli. Pia tuna hiki chakula ambacho kimetengenezwa shelisheli pamoja na mihogo, kikawekwa na nazi,
Tuna chipsi ambayo imetengenezwa na shelisheli, ni shelisheli mayai kama ambavyo inaonekana. Tuna shelisheli la kuchemsha kama ambavyo unaona hapa. Pia tuna chipsi ambazo zimetokana na shelisheli au shelisheli za kukaanga. Kwa hiyo bidhaa zote hizi ni zao la hii kitu. Kupitia hili tunda unaweza kupata bidhaa zote ambazo tumezizungumza. Katika kuongeza virutubishi kwenye tunda letu ambalo tuliona virutubishi mbalimbali ambavyo vipo kwenye tunda, ili kuboresha afya zaidi na lishe, unaweza ukatumia na saladi hii. Yaani saladi hii unaweza ukaila pamoja na zile bidhaa ambazo nimewaonyesha za shelisheli. Saladi hii imetengenezwa kutoka katika rangi 5 za mboga mboga. Tuna rangi nyekundu ambayo ni kuna nyanya na kuna hoho nyekundu. Tuna rangi ya njano, kuna karoti na hoho ya njano. Tuna rangi ya zambarau ambayo ni cabbage nyekundu na kitunguu chekundu. Tuna rangi nyeupe, tumeweka liksi, pamoja na rangi ya kijani tumeweka hoho ya kijani. Kwa hiyo hizi rangi zote zina umuhimu katika mwili wa mwanadamu. Hivyo basi utakapokuwa ukitumia pamoja na hizi bidhaa za shelisheli, lishe yako inaweza kuimarika zaidi, mwili wako una uwezo kuwa wa kupambana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu katika hizi rangi, kila rangi ina manufaa kwenye mwili wa mwanadamu. Tunashauri kwamba chakula kilichopikwa kinatakiwa kiliwe katika hali ya joto, kwa sababu kikiwa kwenye hali ya joto ni salama zaidi, hata vimelea vya magonjwa vinakuwa hakuna. Lakini kitokea kama basi kimebaki kiporo, tunasema kwamba kipashe kiporo ili kuweza kuua hata kama kulikuwa kuna vimelea vya wadudu. Ila kwa mboga mboga kama saladi kama hii hatushauri tule kiporo. Mboga za majani zinapaswa, au mboga mboga kama hizi zinapaswa kuliwa muda mfupi baada ya kutengenezwa, ili kuhakikisha virutubishi vinabaki. Utakapoacha mboga muda mrefu inasababisha upotevu wa virutubishi, kwa sababu virutubishi vingi vilivyopo kwenye mboga mboga ni vitamini na madini, na virutubishi ambavyo vinapotea kiurahisi zaidi kuliko virutubishi vya protini na virutubishi vya wanga. Mtazamaji, wataalamu hawa wanasisitiza kwamba vyakula vinavyopikwa kutokana na tunda hili la shelisheli vinaweza kuliwa na watu wa rika zote: watoto, vijana, kina mama wajawazito na wazee. Na hii ni kutokana na virutubisho vya madini yaliyosheheni kwenye tunda hilo ambalo yana umuhimu wa aina yake katika kila hatua ya makuzi ya binadamu. Mwisho wa makala haya kwa siku ya leo. Natumaini mtazamaji umeelimika na elimu iliyotolewa na mtaalamu wa lishe kutoka TAHA. Msimulizi wako ni Nasma Mwambe. Endelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.